Please, usimwache. Hakikisha ule dogo anakanya. Tena na kumjomba kake kani. Sio kutunyima la wale. Tena na ngumi jiwe. Aliniotea, yani aliniotea. Wengine wao dogo sio alifeli wapi. Lakini asingeniotea mimi ule dogo. Nikikauwa nikembamba lakini kakake ningikanionga. Hakikisha dogo na kaka wote unaua. Hawezi akanifumbua mimi kichwa namna hiyo, waniumize kichwa namna hiyo. Mjomba anapiga. Oh, sikizeni nyesheni fara ni yeye. Ngongea kinongea kishamba nini? Sikiza dogo, mnazungusha zungusha. Nionyeshe sehemu ya show, mimi nipige show. Tunamtafuta dogo. Mbona mitaa yenyewe ndio hii? Hii ndio mitaa yapi? Tunavisha sura mdogo wangu kishamba nini? Mitaa yenyewe ndio hii. Tushafika, tushafika. Nionyeshe sasa show. Sasa ni tushafika. Nionyeshe. Twende, twende, twende. Ni huku, ni huku. Nionyeshe. Samani dogo. Nimeleta tu. Unajipanga. Ah, basi.
Basi. Basi. Basi. Basi.